rada. Popo. Mimi gote kwanza bana. Ba tumeboeka jela pia ni aje. Eh bana hii akafuta bana nimeitoa na mkoro wangu bana. Basi kaguzia hapa bana. Sasa ndio mtaguza kakofiti lakini pima si kukusanya hapa. Ah hii ni ya majua. Unajisikia hii bona maji imekaa Kenya siku hizi. Tudafanya wewe. Ni ufala mko nyuma aje. Si hatujasikia hiyo. Acheni ufala kama tukaguze kwanza bana. Rafiki sikio bana tuzingie na tuletea hapa na sisi. Au skini ya mkoro ameniletea leo. Hatupata ngori. Alikuwa majuu juzi. Amkusikia. Majuu wapi? Majuu wapi? Ah wewe kuja nikaguze bana. Acheni ufala. Hii si ya India hii. Ni ya majuu kwani amsikii? Najua majuu ni mingi kuna huku juu na kuna sawa ni wapi majuu ngambo huko bana. Country gani? Ah cheza chini kama kaguze. Kaguze tu ila shida. Kacheze bana. Kaguze kaguze. Na iko na pumps bana. Umejanza. Usikini ya hii pressure majuu hii. Kwani kuna kagoti ya pressure majuu na yake? Ndio bana. Unajua. Wewe unajua kika hiyo ni ya majuu. Sasa no no no. Oh.